mtu huyo hapo hapo hivyo. Asante. Tuwapigie makofi wanapofika hapa kwenye madhabahu hii ya Bwana. Asante sana askofu wa ng'ombe. Nitakuita baadaye nikiwaombea. Sasa tunataka tuanze process ya kukufanya askofu, ambaye tayari tumefanya ile inahusu watu, na sasa tumekuja hapa kukufanya ile inahusu madhabahu ya Bwana. Na tunakuomba ya kwamba madhabahu ya Bwana uiheshimu, vile umekuwa ukiogopa ukisimama hapa, hata kama ni wewe umejenga, uendelee kuogopa hivyo. Uheshimu watu hawa, uachikanishe harusi, wale wanakufa unawazika kwa heshima, wale wagonjwa unawaangalia kama vile umekuwa ukifanya, ili kasi hii yako isiwe na mtu atairaumu. Na kwa hivyo baada ya kukupokea, tunataka kuapisha mke wako ya kwamba hakuna siku utakosa kuingia kanisani akiwa ameonana na wewe nyumbani kwa maneno mengi na pengine matusi. Mama, utaapa ya kwamba kasi ya mtumishi wa Bwana hakuna siku utaingilia. Tunakupatia vao uweze kuisoma na tuweze kusikia. Now, the wife of Bishop Benson Kamau, Jocelyn Mugure, anaenda kutusomea vao yake. I, Jocelyn Mugure, wife to Benson Kabongo Kamau, solemnly and humbly and in all humbleness, do on this 21st day of June, this year 2024, declare that I shall never in my life be a hindrance to God's work that the Lord has entrusted to his servant, my husband. I commit this before God, before his servants, and before the multitude. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Kwa hivyo, hakuna wakati tutakosa Askofu Benson kwa madhabahu. Tuseme ni ka problem kadogo kalitokea asubuhi na mama, ndio tumeapa hivyo. Na kwa hivyo ningependa mama tujulishe watoto wao tuweze kuwaona. Mko na watoto? Haya, tuwajulishe watoto hawa siku hii kubwa yenu. Yule anaangalia watoto, tuletee watoto sasa tuwaone, na mama aweze kuwajulisha sisi. Let's appreciate, let's appreciate, let's appreciate. Kale kampia diyo hako kana kuja. Wee, kapereke pole pole, ukikangusha itakuwa news. Asante sana. Tunashukuru kalete hapa karibu. Thank you, a good family kuja pande hii. Sasa mama utatutangulisha, utuambie first born, second born, third born, na tutashukuru. Tuko na Opa Waithira Kadongo. Kuna Asen Kamau Kadongo. Na mwisho kuna June Waithira Kadongo. Asante sana, asante sana. Wakati tutakuwekea, tutawekea mafuta askofu, tutapaka watoto wako mafuta kidogo, ndio katika kukua kwao na raifu yao kusitokee kitu chochote kitafanya huduma yako idhihakiwe. Asante, Mungu awabariki, waweke karibu, tutawaita tena. Thank you. To let's appreciate them. Yes, thank you children. Thank you. Kujani, kujani. Okay. Asante. Sasa tunataka kusikia history profile
of the man of God, Benson Gathongo Kamau, that is standing before me. We want to hear his profile. We are now about to know your age. We are going to know when you are born, so that these people can know your history. And the history will be led by Pastor Mwaura. Asante. Nitasoma wasifu ama profile yake Bishop Elect Benson Gathungu Kamau, ambaye alizaliwa hapo tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka wa 1986. Aliweza kufunga ndoa na mke wake Jocelyn Mugure hapo tarehe 15 mwezi wa pili mwaka wa 2020, na wamejaliwa na kubarikiwa na watoto watatu. Katika masomo yake alianza shule ya msingi ya Maji Mazuri Forest Primary School, alafu akaingia shule ya upili ya Tumaini Secondary School, na yeye huwa anahudumu katika kanisa la Jesus Christ Compassion Ministry. Amen, amen, amen. Asante sana. Hiyo ndio short profile ya Bishop, lakini long profile nafikiria iko kwa media. Watu wote wameona mambo yake yote kutoka wakati aliingia duniani, na tunashukuru. Sasa askofu, kabla hujasoma hapo la askofu, mke wako anaenda kuwa referred siku hii ya leo. Na referred ni ofisi kubwa, kwa sababu anaweza kusimamia washugaji wengine kwenye kanisa hii. Na kwa hivyo tungependa utuambie ya kwamba hakuna siku atashidwa na kasi ukiwa wewe umesimama mbele yake na kumkasirisha. Na Bishop Ben, mimi ni tumaini langu ya kwamba haujawahi kupiga yeye makofi. Bishop apiga nangi. Sasa ukipigana utakuwa umepiga nani? Lefred. Ati amepiga Lefred makofi. Na wewe Jocelyn, ukiongea vibaya utakuwa umeongelesha nani vibaya? Bishop. Sasa lazima mbadilike mwe watu wengine. Na huyu wangu tumeoana miaka zaidi ya 30 na sijampiga. Kwa hivyo ile mafuta na kuweka haina kupiga bibi. Kwa hivyo mke wako awe na smile kila Sunday, asikuje hapa anasema noko hutagi udrahu hutagi rione bishofu. Ehe, bishofu. Luno ginyoke hiti okiuga nake. Ni akuruta ilo teko ikirila. I, Benson Gathogo wa Kamau, husband to Reverend Jocelyn Mugure, on this 21st day of June, the year 2024, make declaration that I shall never in my life be a hindrance to the work of God and the Lord that the Lord has entrusted to his servant. I make this commitment before God, his servants, and the multitude. Help me, O God, in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit, and we all say, Amen. Amen. Sasa, tunataka sasa kuwaingiza kwenye apo la ofisi zile mnaingia. Madam Jocelyn anaingia kwenye ofisi ya Lefred, na ofisi hiyo ni ofisi kubwa, na tumemfanyia mitihani ya ofisi hiyo, na tumethibitisha ya kwamba atafanya kazi ya Mungu kwa njia inayofaa. Na kwa hivyo tunauliza Lefred Jocelyn aweze kufanya apo la ofisi hiyo mpya ambaye ataingia kuanzia siku ya leo. I, Reverend Jocelyn Mugure, do take oath on this 21st day of June, this year 2024, before God, his servants, and this multitude, that in the name of the Lord Jesus Christ, I shall in all faithfulness and truth serve in the office of the Reverend Jesus Christ Compassion Ministries. I shall uphold the word of God to mentor the body of Jesus Christ and to propagate his gospel to all nations in season
and out of season, without fear, favor, and prejudice. May the grace of God above, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bishop Benson, Gadogo Kamau, wakati wako umefika, to make a vow, to work in the office of a bishop. Remember that the office of a bishop ni ofisi inahudumia wananchi pamoja na kanisa la Bwana, na kwa hivyo tumekuweka mafuta ambaye itakubali uende mpaka uhudumie kanisa zile zingine, uhubiri mpaka nchi za ngambo, na tunalikurequest ukienda ngambo unabeba hiyo mrembo yako, usiende peke yako, maana tumedhibitisha hapa ya kwamba wewe ni mwanaume mrembo, na wazungu hawauliswi, ni wao wanauliza mtu. Kwa hivyo tunakuuliza sasa, unabeba mke, unawambia niliuliswa mapema kabla moja niona. Nimemwambia vizuri abebage mke wake akienda ngambo. Tunawaona Amerika wote wawili. God bless you. I Benson Gadungu Kamau do take oath on this 21st of June, the year 2024, before God, His servants, and the church of God, that in the name of the Lord Jesus Christ, I will with all faithfulness and truth serve in the office of the bishop in the ministry of Jesus Christ Compassion Ministries International. I shall, according to the word of God in 1 Timothy chapter 5 and verses 21, judge everybody, great and small, without favoritism and or partiality. This do I declare in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Sasa tutawakabidhi mikononi mwa Bwana kwa maombi, na kutaka Bwana aweze kuongea juu yako ili ukibia na hilo neno, kama vile imeandikwa kwenye kitabu cha Timothy wa kwanza ya kwamba, remember the words of prophecy that were spoken to you in the day that the elders laid their hands on you. Kwa hivyo wakati umefika wa kuweza kukuombea, na kabla hatujapiga magoti tusikie profile ya madam. Tusikia alizaliwa lini. Leo madam utakuturuhusu tujue miaka yako. Tunajua hiyo ni nyingi sana. Tunajua ya kwamba wanawake wanapenda kusema ni adult, na lakini leo tutasikia ulizaliwa lini. Please, I hope we have the profile of our sister. Do you have it? So read it. Pastor Mary is reading it. Soma profile. Reverend Mtarajiwa Joycelyn Mugure alizaliwa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka wa 1996. Akaingia katika ndoa tarehe 15 mwezi wa 2 mwaka wa 2020. Ameolewa na Bishop Mtarajiwa Benson Gadungu Kamau. Wamebarikiwa. Wamebarikiwa na watoto watatu. Masomo. Aliingia katika shule ya msingi St. Agnes Primary School, na shule ya pili ama secondary school akaingia Gatura Ngaos. Anahudumu kanisa inaitwa Jesus Christ Compassion Ministry. Amen. Na sasa tunawakaribisha tuweze kupiga magoti. Tumkabidhi Bishop Ben kwenye mikono ya Bwana. Pande ingine. Sorry. Ni watu wameweka nyingi, zingewekwa tu mbili. Asante. Thank you. Mushike mkono.
huyo ndiye mtakuwa na yeye katika hii kazi ya Mungu. Support one another in the name of Jesus Christ, the Son of the Living God. Na sasa nikipenda kuulisa marafiki na watu wa kanisa la JCM, watu wote ambao wamekuja hapa kwa sababu ya askofu, waweze kusimama wakati tunamuombea. Na watu wa kamera mpige picha mzuri, msiwe na wasiwasi, mimi siwafukusi, maana hairudiwi, inafanywa once. Na kwa hivyo tungependa tusimame, wale wanaweza, kama kuna shida ya kusimama usisimame, wale wanaweza tusimame, tuweze kuwakabidhi mbele za Bwana kwa maombi. Kuna kamera ingine pande hiyo, mnawapa nafasi wanapiga kamera mzuri. Asante sana. Thank you Jesus. Wakati umefika wakukuwekea mikono. Naomba kila mtu aweze kuomba dakika moja. Everybody, let's pray for a minute for this man of God. Maaskofu, ningeomba mkuje msimame hapa chini ya madhabahu hapa kidogo. Line hii, maaskofu wale tulikuja, muweze kusimama pale chini. Wesimama hapa. Tusimame pale chini, maaskofu wote wale wamekuja. Tafadhali kujeni maaskofu wale wako huko, wamekuja kwa niamba yake. Tusimame hapa mbele, tuizingire hii madhabahu pale chini. Let's stand down there and as we pray. The bishops, please welcome. It is good to surround this place with the precious oil that God has put upon your lives in the name of Jesus. As we pray for this man of God, wapange vizuri hapa chini karibu na madhabahu. Waweze kusimama hapa na kunyosha mikono yao hapa tulipo. Yesu ni Bwana mtakatifu wa takatifu. Simama pande hii. Everybody, let's pray. We don't know what Benson will become, but we know the Lord has lifted him up when he is very young, and he will do mighty works of God in this country. He will do exploit for the King of Kings. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninaweka mikono yangu juu ya mtumishi wako ambaye umemteua nyakati hizi na wakati huu. Ninamwekelea mikono kwenye kichwa chake katika jina la Yesu, na kugeuza mafikira yake na mawazo yake na akili yake, ndio sasa asiwe mwanaume wa kawaida tena kwenye ofisi ya Leverend, sasa aweze kuingia katika ofisi kuu ya askofu. Baba Mungu, ofisi hii ni ofisi ulisema unaiheshimu na iko na madaraka mengi, na kwa hivyo Bwana ninambariki ya kwamba hakuna kitu chochote kitazuia atekeleze kazi ya askofu, ya kwamba nguvu zote za giza na mamlaka yote ya shetani ambaye inaweza kujaribu kupinga na kuzuia kazi ya Mungu ndani yake, tunaiondoa milele katika jina la Yesu, na kutangaza ya kwamba hatapata madhara yoyote akifanya kazi ya Bwana, hatahusika kwa ajali ya barabara ama ajali yoyote, hatahusika kwa shida yoyote, hatakufa kifo primashua, ataishi mpaka awe mzee. Nimesimamisha mambo yale yote mabaya inaweza kupangwa na shetani kinyume chake, na kumubariki mbele ya watu hao wengi. Baba, ninakuomba kwa jina la Yesu ya kwamba kwa kumwekelea mikono nimemteua siku ya leo ili aweze kufanya kazi katika ofisi ya askofu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Sarabarabashataram. Na neno la Bwana limekuja askofu likisema ya kwamba, tazama, nitatiisha mpaka wasungu chini yako, nitakuletea wasungu wafanye kazi chini yako, nitakuletea missionaries kutoka bali, nitabadilisha maono yako kuliko vile umewahi kufikiria ama kuwaza, kile umefanya sasa ni tone kidogo, nitakuonyesha na kufungue macho nikuonyeshe vile utafanya, ndio nitume mataifa kwako, nitume mataifa kutoka nchi za mbalimbali, na watarara kwako, watakunywa kwako, watakula kwako, kwa sababu nitakupatia manyumba mengi yao ya kukaa. Tazama maono yale nimekupatia, hata ukiambiwa hauwezi kuamini, lakini nilikujua wakati ulikuwa kwa tumbo ya mama yako, na nimekupitisha kwenye tanuru la moto, nimekushoma pande zote, na nimekubali kukutumia ili uwe mtumishi wangu na iwe mtume katika kazi yangu. Hivyo ndivyo Bwana amesema juu yako, na sasa naomba upokee nguvu ya Mungu juu yako katika jina la Yesu Kristo.
sakarabarabo shanta tunakupokea na kukuweka katika ofisi ya Reverend katika jina la Yesu Kristo, na kuguza kichwa yako na kubadilisha mawazo yako yote na mafikira yako, ya kwamba sasa ukawaida wa kike uondoke ndani yako, uingie katika nyumba ya mtumishi utakayotumikia wanaume na wanawake. Sasa ninakuweka mikono na kukubariki ya kwamba hakuna jambo litakuwa nzito mbele zako, ya kwamba nimeleta furaha kwako na amani na furaha ya kunifanyia kazi. Bwana anasema juu yako ya kwamba tazama, nimetengeneza mto mkubwa wa baraka kupitia kwako, maana nitakutumia wanawake wengi walio na shida na utasuluhisha shida zao. Tazama, utajulikana kote kote mwanamke aliye na hekima ya kuongea na wanawake walio na matatizo, na nitakufanya usuluhishe shida zao. Lakini usiogope, uondoe uoga ndani yako, usiogope. Bwana anasema niko na wewe mpaka mwisho. Baba Mungu, kwa maombi hayo na neno hilo la unabii dogo umenena juu yake, na ashiria nguvu zako juu yake katika jina la Yesu. Let the power of the Holy Spirit come upon you in the name of Jesus. Let the anointing of God cover you. Rakaraba. Ninasikia roho anazidi kuongea juu yako. Ben. Kwa sababu Bwana anasema ya kwamba utafungua shule ya kufundisha wahubiri. Maana wahubiri wengi nitakutumia, hawajui lolote. Nitakupatia uwezo na nguvu, ndivyo Bwana anasema. Nitakupatia mshanga wowote utahitaji, na watu wangu watakuwa wanasoma kwako na wanahitimu kunifanyia kazi. Hivyo ndivyo Bwana anasema. Hatujui mambo itakuwa namna gani, lakini Mungu amekuita na mwito mkubwa nchini Kenya, na tunafurahi kuweza kuwa katika ibada ya kukuinua na kukuweka mafuta katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu. Amen. Haya ambaye ninatakasa ni mafuta yale itakuja juu ya kishwa chako. Baba wa biguni katika jina la Yesu, katika hii pembe nimeweka mafuta matakatifu, mafuta ambaye nimetakasa, mafuta ambaye nimeombea itakasike mbele zako katika jina la Yesu, mafuta ambaye Bwana ninaomba ikuje juu ya mtumishi wako, ili popote atakapoenda ataheshimiwa na ulimwengu, na ataheshimiwa na watu wa Mungu, ataheshimiwa na watu wa dunia, na hata ataheshimiwa na watu hawajaokoka. Ninaomba ya kwamba ataheshimiwa na wazungu, ataheshimiwa na watu weusi, ataheshimiwa na Asians, ataheshimiwa na watu wa aina yote. Na Bwana, mambo yote utafanya kwake, utambariki. Hata siku zile utampatia ndege ya kuhubiri, itajulikana ya kwamba mafuta ile ilikuja juu yake, ilitangaza ya kwamba Mungu amemuinua sana. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Public confession and vow to serve God in the office of a bishop, following the testimonies that were given in this place, following the words that were issued by servants of God and even a little girl in this place, I, Harrison, now pour this oil on you as a sign of your consecration day, in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Sasa hii mafuta kwa ajili ya mkewe, ya kwamba Bwana akifanya kazi ya Leverett, mafuta itakuwa imemwagika juu ya maisha yake. Na Bwana wa biguni katika jina la Yesu, kufuatia maushuda mengi yametolewa juu yake, na dhibitisho ya kwamba umemwita, na mimi namwagia mafuta hii ya Leverett katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Akarabarabarabusandarabakamafuta ya
kidogo. Nimekupaka mafuta kidogo ya mume wako. Dio wakati wowote mume wako anapigana na mapepo na kuangusha ngome, hakuna wakati utadhirika ati kwa sababu ya kasi aliyofanya katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu. Nimekupaka mafuta kidogo kutoka kwa chupa ya mkeo ya kwamba kazi yote ya huduma mke wako atafanya haitapata madhara juu yako yoyote kwa sababu ya kazi hiyo. Kwa hivyo I anoint you in the name of Jesus Christ, the Son of the Living God. Amen. Na kama mafuta hiyo vile imemwagika kwenye uso yako, ikamwagika mpaka kwa mafasi yako, ikatiririka mpaka chini, kuanzia siku ya leo, Bishop Benson Kamau, hakuna wakati kisho yako itakauka mafuta. You will never dry up from this oil in Jesus' name. Amen. Naweza kuwapanguza sasa. Sasa naomba tukae chini. Watu wote waweze kuketi chini. Mungu awabariki. Tunataka kuita watoto wake wakuje hapa tuweze kuwapaka mafuta. Nao laiza. Nimejitoa kwako Bwana, nikakutumikie we Bwana. Yesu, nikalitangaze neno lako Bwana, nipe uwezo. Bwana, ninaenda kuwapaka mafuta kidogo katika mafuta yale yamekuja juu ya kichwa cha baba yenu. I anoint you with this oil that there is nothing that will ever happen in your life, in school, in life. You'll never have an accident. You'll never be sick. Even in times of marriage, you will never be ashamed. No evil shall happen to you to bring blame to the ministry of your father. In the name of Jesus Christ our Lord. Amen. In your whole life, no evil shall come your way. You will never be sick. You'll never be in an accident. You'll never be in problems. No evil shall come your way. No evil shall come even in terms of getting homes, even in terms of attitude. I have blessed you and protected you, that no evil shall come your way, that the ministry of your dad and your mom will never be blamed because of you. In Jesus' mighty name we pray. I pray for you, little child, and put a little oil on you that has come upon your dad, that you will not have sicknesses and problems in this body that will cause your dad and mom's ministry to be blamed. I bless you. You will never be in an accident. You will never be in complicated problems, even in adulthood. You will never be in any problem or anything that can cause blame to the ministry of your dad and your mom. In Jesus' mighty name we pray. Ni vizuri kuuliza kama atapata wengine. Tunangojea wengine. Wabarikiwe wakizaliwa wakute. Tunataka sasa kuombea mafasi yake ambaye atafalishwa. Na sasa nashukua muda huu kuiombea mafasi yale mtumishi wa Mungu atakayofa. Ungenipatia mimi. Ungenipa mimi. Na nini ingine? Kofia ni hiki kidogo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, natakasa mafasi hii ambayo inaenda kukuja kwa mtumishi wako, mtumishi ambayo umeteua, mafasi ambayo Bwana ni matakatifu kuanzia siku ya leo. Kama vile imeandikwa katika neno lako takatifu,
ya kwamba mfalishe Aaron mafasi for beauty and for glory, kwa sababu ya utukufu na urembo. Ninaomba mafasi ya kifaa italete utukufu na urembo atakapofanya kazi ya huduma mbele ya watu wako, atakao wa dedicate, atakapofanya kazi kubwa ya askofu, atakapo ataweka wakfu watumishi wa Mungu, for beauty and glory. I declare in the name of Jesus Christ our Lord. Amen. Mtasaidiana kumfalisha. Aya, ninajaribu kuambia Benson, maana hajazoea kufalishwa mafasi, asitoe koti, tutamtoa. We, simutoe hii mtu koti, anajitoa tu. We, wasa yuko api? Mulisimama bali. Mutoe, ajue sasa leo siyo yule wabere. Madam umuwai kutolewa na wanawake kuwa. Sasa ni leo, leo ni leo, leo ni leo. Sasa utajua wewe ni mtumishi wa Mungu. Angalia pande hii, hapana angalia watu. Pastor Mary, tafadhali. Angalia huku. Pastor Mary, angalia pande hii, tafadhali, tafadhali. Yes. Baba, katika jina la Yesu, ninatakasa hii mafasi ambayo imewekwa wakfu siku ya leo kwa ajili ya mtumishi wako Lefred. Nimeitakasa katika jina la Yesu na kuiweka wakfu, ya kwamba kuanzia sasa akisimama mbele ya watu itakuwa for glory and itamuletea heshima, ya kwamba ataheshimika akifanya ile kazi ya huduma umemtundika siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Ninakufalisha hii kola ili uweze kufanya kazi ya Bwana ukiwa na mafasi rasmi ya kiraje, na ili ukisimama mbele ya watu uheshimiwe utakapofanya kazi yote, na uwe na nguvu. Mungu amekupenda. Umewahi kufalishwa guo na mwanaume yote sipokuwa mzee yule? Leo ujue sasa wewe umekuwa wa Kristo na utahudumia wanaume na uhudumie wanawake, na nimekufalisha hii kora katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba kuanzia siku ya leo ambapo nimekufalisha hii kora ufanye kazi ya huduma bila kuogopa, ufanye kazi ya huduma. Saidia hapa nyuma, saidia hapa hapo ipita. Thank you. Sasa ni wakati wa kuwafalisha mafasi. Undole.
Shoga maki Moga boi mire nai Goro kwangai ka Kiro ala dime na udi O sio modeli ena moa Mure nega idea Toga mio mere Asante. Asante. Sasa ninataka haya tuketi dakika moja. Sasa ninataka kuchukua fursa hii niweze kumkabidhi authority staff ya JCM ambaye siku ile atataka kulitaya atapatia bishop yule ataingia. Na kwa hivyo nimekukabidhi hii mkwajo katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Hii Biblia Bishop Benson, hii ni ya kukumbusha siku ile nilikuweka wakfu. Hii Biblia ukiweka kwa nyumba hiyo inakukumbusha siku ile nilikuja hapa
tukakuweka wakfu katika jina la Yesu. Ipokee. Biblia hii, Lefred, ni ya kukubusha siku hile tulikuweka wakfu ya, na nimeisign, nimeweka saini yangu hapo dani. Kasema ni Biblia yangu hile nimekupatia ya kukuambia ushike neno na usibadilike. Oro wanga ya igira ndoare ya Bishop Ben, ni mafuta pamoja na yale nimemwaga juu yako. Na kwa hivyo ndio mafuta yako ya kwanza ya kufanya kazi ukiwa katika hiyo ofisi ya askofu. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Mafuta ya Lefred ya kufanya kazi ya Bwana, ukipata mgonjwa unampaka, ukiitwa mahali udedicate kiwaja unamwaga mafuta, unamwaga mafuta hii kwenye wagonjwa unawapaka. Na kazi yote inahusika katika ofisi hiyo ya Lefret. Askofu Benson Gadongo, certificate hii ni ya kudhibitisha kazi ile yote tumefanya siku ya leo, ambao nimeiweka sahihi ya kwamba nilisimamia consecration ya. Na wewe utaweka sahihi. Dio sasa anaweka sahihi ya consecration yake. Na Askofu Ben anaweka sahihi kama msimamizi. Certificate ya kusema ya kwamba certificate of consecration Jesus Christ Compassion Ministry. This is to certify that Benson Gadogo Kamau is ordained by HK Nganga Ministries in conjunction with the Jesus Christ Compassion Ministry by the laying on of hands and anointed with oil, and has all the responsibilities and lights of a minister of the gospel as a bishop given this day today. God bless you. Nimeweka certificate ya mama signature ya kwamba tulimweka wakfu siku ya leo, na yeye ana sign hapo ya kwamba aliwekwa wakfu siku ya leo. Na pia vile msimamizi wake Mrs. Bishop Benson unaweka sahihi. And it is my pleasure to give you this certificate to confirm that today you have been fully ordained as a referent. Bishop, kabla sija kupresent kwa watu bishop, bado nina zawadi yako ambayo nitakupatia. Na kabla sija kupatia zawadi yangu, nitakupatia authority. It is now my time to give Bishop simama tu hivyo tu. Nitakupatia authority na pia katiba ya JCM. Nitakupatia.
Can we have this katiba? This is the constitution of Jesus Christ Compassion Ministry Church. Bishop Ben haongozi hii kanisa bila sheria. Sheria zote ziko kwa hiki kitabu na ndiye anaongoza naye. Now officially I hand it over to him in Jesus' name. Na sasa nitasema maneno ya mamlaka. The authority stuff I have given you already. So the authority. I, Archbishop Harrison K. Nganga, confer upon you the authority to ordain ministers of the gospel. Oversee the Church of Jesus Christ. Represent the church in your new capacity as your grace, eminent Bishop Benson Gathongo Kamau. Congratulations. So sasa tukialika askofu kwa madhabahu, tutakuwa tunasema His Eminence, His Grace, Bishop Benson. I want to give authority to Madam. This is the authority that has come with your new office. Authority. I, Archbishop, on behalf of the Church of Christ, confer upon you the authority to baptize, bury the dead, lay hands and dedications, ordain leaders in your church, and everything that is done in the pastoral office, in the name of Jesus Christ our Lord. Amen. I've given you the right hand of fellowship. Sasa mfanye kazi ya Bwana bila kuogopa. Na mimi na ministry yetu, tumesema ndio tutakuwa wa kwanza kukupatia zawadi ya shilingi 1200 mkiwa na mke wako. Your ordination has been accepted. Your consecration has been accepted. And now it is my great pleasure to present you before the people of God. Please turn around and face them. Let His Excellency see you also. Akuona vile umetokea. Yo ndio Bishop mpya, Your Excellency Rigathi Gachagua. This is the man that now is the newest bishop.